Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mango TV, na hii leo tunakuja tena na faida chache, faida nzuri kabisa zisizochosha, faida ambazo hazitokuchukua muda mrefu sana kuzisikiliza. Ni faida ambazo ni nzuri sana. Na leo nakuja na faida kutokana na mafuta ya miski. Miski ni kitu gani? Au mafuta ya miski ni nini? Mafuta ya miski yanatokana na kitu gani? Mafuta ya miski yanatumika vipi? Ndugu zangu, rafiki zangu, wana mangulingwa, haya mafuta ya miski ni mafuta mazuri kweli kweli. Na mafuta ya miski, mwenye kupaka mafuta ya miski kila siku asubuhi akatoka enda kazini kwake, kuna khairi nyingi sana kutana nazo. Kwa sababu miongoni mwa shari atazopishwa nazo ni mishari za mashaitani wa kibinadamu, mashari za shaitani wa kijini. Watamwepuka kwa sababu yale mafuta huwa yanaumiza. Haya mafuta ya miski, ndugu zangu, yana faida kubwa sana. Ila awali yote ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe, usahau kubonyeza kengele, weka on notification ili mtu wa kwanza pata video zetu pindi pata kuzituma na kuzeka mtandaoni. Asante sana ndugu zangu, nipo moto sana kwa sababu nimetoka kuumwa. Sauti likauka, sasa sauti imerejea. Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hali. Alhamdulillahi rabbil alamin kwa afya ile kwa njema. Kwa hiyo tunaendelea na masomo yetu katika kuelimishana masuala ya tiba za asilia, masuala ya tiba za kisunda, masuala ya visomo, masuala ya mitishamba, masuala ya dawa nyingi sana tutakuwa tunaelezea kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Atakavyotuwezesha kuelezea tutaelezea, vile ambavyo atatuwezesha tusielezee, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kupenda vile anachokifanya. Inna Allaha fa'alu lima yurid. Hakika Mwenyezi Mungu anafanya vile anavyotaka yeye. Sasa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa nini anachokifanya hapa kiwe ambacho amekiridhia kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ala yetu, kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Tunaendelea. Leo tunaweza soma kutokana na mafuta ya miski. Mafuta ya miski ni mafuta mazuri sana. Mafuta ya miski, mafuta ambayo yana faida nyingi sana. Ile leo nitaelezea faida tatu kubwa za haya mafuta ya miski. Lakini pia kuna faida 10 kubwa za mafuta ya miski. Lakini pia kuna faida lukuki za mafuta ya miski. Tutaeleza katika masomo yanayokuja. Faida ya kwanza, mafuta ya miski. Kwanza, mafuta ya miski yatokana na kitu gani? Ndugu zangu, marafiki zangu na mangulingwa, kaeni mfahamu haya mafuta ya miski yanatokana na mnyama anayefahamika kwa jina la ghazar. Kuna mnyama aitwa ghazar ambaye anapatikana jangwani. Hasa yule mnyama yule, mafuta yake huwa yanachukuliwa, yanachakatuliwa, yanatengenezwa vizuri, ndipo mwisho wa siku hupatikana mafuta haya ya miski. Kwa hiyo mafuta ya miski hayatokani na miti. Mafuta ya miski hayatokani na mimea. Mafuta ya miski yanatokana na mnyama wa ghazar. Nadhani mnaelewa vizuri hapo, eh? Lakini pia mnyama mwenyewe kama unamuona hapo, lakini pia haya mafuta ya miski katika faida zake ambazo ni kubwa zaidi. Faida ya kwanza, mafuta ya miski hutumika sana kuleta harufu nzuri kama perfume, as a perfume. Yani mafuta ya miski ni perfume moja nzuri sana. Mwenye kutumia mafuta ya miski kupaka huleta mvuto mzuri anapotembea, huleta harufu nzuri anapokaa, anapotembea, anaposema sema atapata kukwepo, huwa ananukia vizuri kabisa huyu alopaka mafuta ya miski. Isipokuwa tu haya mafuta ya miski kwa mtu ambaye mwenye mashetani katika kichwa chake, huyu mtu alopaka, basi mwenye shetani kichwa chake lazima atalalamika, bwana mafuta kwa ananiumiza sana. Sio kama anaumia yeye, yani kuna vitu mwilini mwake huwa vidakizana yale mafuta ya miski. Ndio mimi leo vizuri hapo, eh? Kwa hiyo mafuta ya miski ni mafuta ambayo ni mazuri kweli kweli. Na mafuta ya miski ni mafuta ambayo huwa tunatumia sana katika mtindo wa kupaka kama perfume. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo ni kubwa kabisa ya haya mafuta ya miski. Miongoni mwa mafuta ya miski, faida yake nyingine ya pili ni mafuta ambayo huwa tunatumia sana katika mtindo wa kufukuza mashaitani. Katika mtindo wa kufukuza mashaitani. Kama mtu ana mashaitani ndani ya mwili wake, huwa tunamshauri sana awe anatumia mara kwa mara kupaka mafuta ya miski. Awe anatumia mara kwa mara kupaka mafuta ya miski. Kwa sababu mafuta ya miski na kupaka mara kwa mara, wale mashaitani huwa wanapotea, wanakaa mbali nawe, kwa sababu yale mafuta huwa yanaumiza. Kwa hiyo tunashauri sana watu watumie haya mafuta ya miski katika hali ya design hiyo. Hii ni faida yetu ya pili. Ya kwanza tumesema ni dawa nzuri sana kama perfume. Ukipaka huwa inaleta mvuto. Ukipaka huwa yanakuletea harufu nzuri. Lakini faida ya pili ni kwamba unapotumia mafuta ya miski, mafuta ya miski huwa yanatumika katika hali au mtindo wa kufukuza mashaitani. Lakini faida ya tatu, ambayo faida ya tatu hii tutakuja kuitohoa hapo mbele katika siku zinazokuja. Faida ya tatu, haya mafuta ya miski hutumika kama tiba. Kama tiba kwa kila nyanja. Haya mafuta ya miski, ndugu yangu, kama ulikofahamu, katika dawa za kutengeneza
mafuta ya kufukuza mashetani, mafuta ya miski yanaingia kama tiba. Katika dawa ambazo tutatengeneza kwa watu waliopatwa na stroke au kuparalyze au kupooza au kiharusi, mafuta ya miski tunatumia kama tiba. Kwa watu ambao wanaosumbuliwa na baadhi ya maradhi tofauti tofauti, huwa tunachukua mafuta ya miski, tunachanganya na dawa zingine, then inapikwa na tumia kama tiba. Kwa watu ambao wanatumia katika mtindo mafusho tofauti tofauti, mafusho kwa aina nyingi, achana na fusho chafu, fusho safi achana nalo, yapo mengi kuliko kweli. Na mimi huwa natengeneza mafusho tofauti tofauti. Sasa haya mafusho jinsi yalivyo, huwa tunatumia muda mwingine kuchoma mafuta ya miski kuchanganya na mafusho, huwa yanatumika kama tiba. Kwa hiyo faida ya kwanza ya mafuta ya miski hutumika kufukuza mashetani. Faida ya pili hutumika kama vile perfume. Faida ya tatu hutumika mafuta ya miski kama tiba. Katika huu mlango wa mafuta ya miski kama tiba, tutakuja kuelezea kwa urefu kabisa kila ugonjwa huwa tunatumia vipi haya mafuta ya miski. Kila maradhi huwa tunatumia vipi haya mafuta ya miski. Walillahi alhamdu, maadam afya imerejea, maadam sauti inaanza kurejea katika hali ile kwa nzuri, insha Allah tuombeane khairi insha Allah kwa idhnake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku zinazokuja za usoni, tutaposti video nzuri kabisa kuhusiana na haya mafuta ya miski kama tiba, kama manukato, kama dawa za kufukuza mashaitani au mashaitani au mashayatini. Kwa hiyo mwisho wa siku ninachokuombeni, usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye hujaje kusubscribe. Subscribe hapo, lengo letu kutoa faida tu, mpate kujitibia, mpone kwa idhnake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho nikuombe, kama uja subscribe, usisahau kusubscribe. Hosti wako ni yule yule Dr. Al-Akhi Mangulingwa. Ninachokuomba, kama unataka biashara na mimi, namba zangu ni hizo. Piga au tumia WhatsApp kutumia namba inaishia na hiyo 17. Ni 0612205017. Nitafute humo kwenye WhatsApp, nitafute humo kwenye kunipigia. Lakini kumbuka, uje kwa ajili ya biashara. Sitaki maswali. Kama una swali uliza hapo chini. Asante sana.